Yoniazo, Niazama, Inatuango to Islando, Watuango Makongeni, Watuango Buruburu, Watuango Islando, California, Madiwa, Manze Islando Mzima, Atakombe Kokona talent, Ikweni Futa, Ikweni Bake, Ikweni Kurap, Manze Pigana, Yani Nangana na dream yako utafika mali unataka. Manze huu ni Meja aka Okwonko aka Abakurama aka Rotagarama aka aka Mzuko wa Majengo. Na unaona look to the east mzee stoke hapo. Nianze watu wa Mokongeni. Niaje nikisema Meja mnasema Okwonko Meja. Meja. Si waski nikisema Meja mnasema Okwonko Meja. Meja. Nikisema Makongeni munasema Masonko. Makongeni! Makongeni! Sawa, cheki, DJ. Check. Yo, mkono moja. Yo, nikisema Meja munasema Okwonko Meja. Meja! Nikisema Meja munasema Okwonko Meja. Meja! Nikisema Meja munasema Okwonko Meja. Meja. Nikisema Kongeni munasema Masonko. Makongeni. Yo, nikisema Genge munasema eh. Nikisema Genge munasema. Sawa. Twende. Na round DC mchezo. Round DC mchezo. Yo, nimeja mattress imuize. Nikienge. Yo, wanasikia vibaya klema kwa pigia honi. Tuwa mbaka leo wanatembea na migu. Atu wa California mekuwa kali. Wanashindo mbaka leo ni kwa nini kutu. Na kisoma la mbio joo toka mashariki. Na tuwa magharibi. Lakina California hadi leo yendi jini ni kwa nini. Usufanya vile tunahisi. Sukumbe na mtu vile utafanya kama mbuzi. Wakifunga milango wakidhani tutabisha. Watashtuka sana tukingia na dirisha. Kieka mitego ndo wane tukianguka. Tituliziona na kwanja tukabapita. Watashtuka wakisema usinyambi. Akina nani? We ni hasidi mtu mula watu. Definition mzuri ya mtu na kiatu. Genge, ato uone kizicho. Utisikadi lesuku utapumu wa hewa yako ya mwisho. Kama menda tukushika makupia. Round DC mchezo. So ni meja matra simu wize. Ni genge. Ni genge. Wapi nduru watu wa Makongeni.